Yes, bwana mwanamchezo, popote pale ambapo ulipo, nitumie nafasi hii kukushukuru sana, lakini pia nitumie nafasi hii kukukumbusha sana, kama bado haujafanya vitu vifuatavyo, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuendelea kuvifanya vitu hivyo hivi sasa. Nikukumbushe tu kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Unao nafasi kubwa kabisa ya kuendelea tu kuyabonyeza hivi sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Kumbuka kwamba ukiendelea kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, utapata nafasi kubwa kabisa ya kuweza kupata zile update, lakini pia na taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Lakini kikubwa zaidi, endelea pia kuandika maoni yako kulingana na taarifa hii ambayo utaisikia. Unaweza kutoa maoni yako, ushauri, nasi tutakwenda kupitia kwa uzuri kabisa na kwenda kuangalia katika kile ambacho utakuwa umekiandika katika namna moja ama nyingine. Kwa kwa ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa, nikukaribisha sana, karibu sana. Hii ni MF Online TV. Hapa ni mahali ambapo unakwenda kuzipata zile taarifa za ukweli na uhakika za kimichezo kutokea hapa hapa MF Online TV. Hapa unaweza kuzipata zile taarifa za ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ambalo tunakwenda kuliangazia katika siku ya hii leo ni ishu nzima ya ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo fika kabisa tunafahamu kwamba tayari wamekwisha kuweza kumtimua ama kuweza kumpa mkono wa kwaheri mwalimu wao mkuu wa zamani. Hapa namzungumzia Miguel Angel Gamondi, rahia huyu wa Argentina, ambaye baada ya kuweza kumpa mkono wa kwaheri wakatambulisha rasmi mwalimu mpya ndani ya kikosi hicho, na isi mwingine ni Said Movic. Kocha huyu raia wa Ujerumani ambaye alikiwasha katika vilabu kadhaa pale nchini Ujerumani, na katika enzi zake za uchezaji alikuwa na hudumu katika nafasi ya goalkeeper. Katika enzi za uchezaji wake alikuwa na hudumu katika nafasi ya goalkeeping, lakini pia mpata bahati ya kuweza kufundisha vilabu mbalimbali pale nchini Ujerumani, lakini pia rasmi sasa wao wamemtoa TX Galaxy ya pale nchini Afrika ya Kusini. Hii ni miongoni mwa klabu ambayo inacheza katika ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Huyu ni miongoni mwa mwalimu ambaye anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Ni muumini sana wa mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia ni kocha mwenye umri wa miaka takriban 45 ukijaribu kumkadiria. Kwa ni miongoni mwa mwalimu kijana kabisa katika namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo unajaribu kutizama miaka yake, lakini pia takwimu zake katika namna moja ama nyingine. Ni kocha ambaye amefundisha TX Galaxy katika michezo sita ya ligi ya pale nchini Afrika ya Kusini, ambapo katika michezo sita yeye amefanikiwa kuweza kupata sare michezo miwili, lakini pia akiweza kukubali kufungwa michezo minne katika michezo sita. Nazungumzia ndani ya msimu wa mwaka 2024-2025. Hizo ni takwimu tu za msimu wa mwaka 2024-2025. Katika michezo sita aliyocheza amepata sare michezo miwili, huku michezo minne yote akikubali kufungwa katika namna moja ama nyingine. Kwa unajaribu kutizama na unaweza kuona ubora huo wa kocha huyu wa kikosi hicho cha Young Africans ambaye wamemsajili. Sasa kocha huyo yeye baada ya kuweza kutua tu ndani ya kikosi hicho amefanya pia interview na media ya timu ya Young Africans na kuzungumza pia baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza. Yeye amesema kwamba anayo furaha kubwa kabisa ya kuweza kufundisha klabu kubwa kama Young Africans. Anafahamu kabisa kwamba Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina malengo makubwa sana, lakini pia anafahamu ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya makubwa sana, lakini ni miongoni mwa klabu kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Hilo kwake yeye analijua, na anazungumza kwamba Yanga yeye alikuwa anaifuatilia toka zamani, anaifahamu fika kabisa Yanga. Kwa hiyo alipopata ofa hii kwake binafsi yeye haikuwa shida kuweza kutaka kuweza kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika na wazungumzie Young Africans. Akazungumza pia baadhi ya tabia ambazo hazipendi ndani ya kikosi cha
Young Africans, miongoni tu mwa tabia ambazo amezungumza ambazo hazipendi kocha huyo, yeye amezungumza kwamba katika kikosi chake ambacho atakuwa anakifundisha hataki kuona wachezaji wakiwa na starehe. Hapa ningizungumza kwamba wachezaji wakienda kula bata, kuelekea bar, kuelekea kula starehe na nini. Yeye amekizungumza hicho ni miongoni mwa kitu ambacho ndani ya kikosi chake ama ndani ya wachezaji ambao anafundisha hataki kabisa kukiona kikitokea katika namna moja ama nyingine. Lakini pia amezungumza kwamba kuna baadhi ya nyota ambao amesikia tetesi kwamba ni miongoni mwa nyota ambao vitu vyote hivyo wanavifanya. Amezungumza kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wao wamekuwa wakienda klabu kwa ajili ya kuweza kula bata, wakinywa pombe na nini. Kwake yeye amezungumza na kusema kwamba hivyo vitu katika timu yake havitaki, na mchezaji yoyote ambaye atafanya hivyo basi yeye atamchukulia hatua za kisheria. Swali likaja, je, miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kuwa wanakula bata sana kipindi cha kocha Miguel Gamondi ni Stefan Ziki, lakini pia Pacome Zouzoua, ambao nao pia ni kama ndo mastaa zaidi katika kikosi hicho cha Young Africans. Sasa maswali yakaja, je, itakuwaje kwa upande wa Stefan Ziki, lakini pia itakuwaje kwa upande wa Pacome katika namna moja ama nyingine, kwa sababu ukijaribu kuwatizama kwa namna ambavyo walivyokuwepo na wazungumzia nyota hawa, Pacome pamoja na Ziki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa wakihitaji zaidi ama wakila bata zaidi. Sasa kocha huyu amekuja na sera yake ya kusema watu kama hao katika kikosi chake hawataki, na anasema amempata taarifa kwamba Young Africans kuna watu kama hao, kuna wachezaji ambao wanaonekana kuwa wanapenda sana bata, wachezaji ambao wanaenda klabu, wachezaji ambao hawakai kambini. Yeye amezungumza katika kikosi chake hicho kitu hata kitaka kamwe. Kwa hiyo changamoto zinakuja sasa kwa upande wa kina Stefan Ziki, Pacome Zouzoua, ambaye baadhi pia ya picha zilionekana katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba akiwa katika klabu. Je, swali litakuwa, je, atawaweza Pacome Aziziki na wengine wengi ambao wanaonekana kuhitaji starehe zaidi? Hilo ni swali ambalo pengine tunamwachia katika ile kauli ambayo amezungumza katika namna moja ama nyingine. Mimi nileko kushukuru sana kwako wewe ambaye umeendelea kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe sana pia kwako wewe ambaye kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako, bado unayo nafasi kubwa kabisa kuendelea kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako, kwani kumbuka kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako utapata nafasi kubwa kabisa kuweza kupata zile update, lakini pia na taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV.